For thus says the Lord that created the heavens, I am the Lord, and there is no one else. Isaiah 45 and verse 18. Niaje, mimi Elizabeth, na unacheki, ndani ya word. So God amesha mada kunda kila kitu by his word. Kigarden amesha command, ikatokelezea akaweka Adam, hapo alafu akamletia Eve. On the seventh day, anarest si from job yake ya kucreate na si from job ya uchovu, but ya kuwa satisfied na kumaliza kazi yake ya creation. Adam na Eve wanamcheke amechill tu wanachapiana. Siku inaisha, but Bible hai mention day and night on that day. Juu God mwenyewe alikuwa amekam earth kuchill na the happy pair. Na kwa sababu God ni light, hakuna vile giza inaweza tokelezea pale yuko. After day imeisha, ana proclaim blessing on hiyo seventh day. Na anai set apart as a holy day, na anaichapia creation nzima that in it, kila kiumbe lazima erase from kazi on the seventh day to commemorate the creator's finished work. Adam akambiwa, kila kitu angeweza kutumia, but akachapiwa kudishi from the tree of good and evil asiwai. Juu ile siku atadishi, atadai. Man was to be tested and proved. Na kama angetoba the test of God and remain loyal and true after the first trial, hakuwa atemtiwa tena. But was to be exalted equal with the angels, and henceforth akuwa immortal. Sasa nakasikia ile test of obedience wamepewa, na immediately anachapia mafollowers wake. Grand plan ya kurest from God, the noble Adam and his companion Eve. Akawachapia vile angeweza kuwachocha tu hivi, Adam wa disobey the command given, God will make some provision whereby they may be pardoned, and then himself and all the fallen angels will be in a fair way to share with them the God's mercies. Na kama hiyo plan ingefail, wangeshikana na Adam and Eve, juu wange wakisha transgress the law of God, wangekuwa subjects of God's wrath kama sheto. Your transgression yao would place them also in a state of rebellion. Na kama wangeshikana na Adam and Eve, take the position of Adam and hold it as their home, na kama wangeweza kugain access to the tree of life in the midst of the garden, nguvu zao, the thoughts zingekuwa equal kama za holy angels, and even God himself could not expel them. Satan akaendelea kuchapia his evil angels. Wengine hawa wanasikia hiyo plan wanadaizini. Ni sibeko engage in this hazardous and terrible work. Akawashoye mwenyewe hata hizo hata hawezi entrust any one of them to accomplish your work. For alijiona that he alone had the wisdom sufficient to carry forth so important an enterprise. Akawachapia wafikire juu ya hiyo ring, yeye akaenda kuchill place ya kumachua his plan. Akajitoa, akawachapia akawaacha kichapiana. Shetani akaishia solo kumachua his plans that to most surely secure the fall of Adam and Eve. Akiwaza juu ya planting the holy and happy pair into misery and remorse he was himself enduring, anatetemeka. Anakaa ako in a state of indecision, at one time firm and determined, alafu anaanza kudoubt na anasema, ama nilenge tu. Wale mashetu wenzake wanasaka their leader kumwambia vile wamedecide, wamemchapia that they will unite with Satan in his plans and with him bear the responsibility and share the consequences. Shetu akawachapia at a proof to the worlds which God had created and to the heavenly intelligences that it was an impossibility to keep the law of God. God too anawacheki, alafu God akasemble the angelic host to take measures to avert the threatened evil. It was decided in heaven's council for angels to visit Eden and warn Adam that he was in danger from the fall. Accordingly, malaika wawili sped on their way to visit our first parents. Heavenly messengers wakawachapia the history of Satan's fall and his plots for their destruction, unfolding more fully the nature of the divine government, which the prince of evils was trying to overthrow. Wakaambiwa wakuwe rada against the devices of Satan. Wakiwa obedient to God, the evil one could not harm them. For if need be, kila malaika in heaven angetumwa to their help. Na kama angeresist his first insinuations, they will be as secure as the heavenly messengers. But should they once yield to the temptations, nature yao ingekuwa so depraved that in themselves they would have no power and no disposition to resist Satan. Eve akachapua not to separate from her husband in her employment, for she might be brought in contact with the fallen form.
if separated from each other, wangekuwa in a greater danger than if both were together. Hawa angels wakawacha pia wa closely followed the instructions of God had given them in reference to the tree of knowledge. Sasa Juma folks walikuwa wamechapua rada ya Sheto. Hawangetokelezea tini. Niaje, mimi ni Lucy na sijika mnadai kudishi hii fruit. Vitamu. Zee, lazima ange use this guys well suited kwa hiyo job. Sheto akachagua his medium kinyoka. A disguise well adapted for his purpose of deception. Nyoka hii time ilikuwa one of the wisest and most beautiful creatures on earth. Ilikuwa na mabawa na while flying through the air ilikuwa na appearance ya dazzling brightness, color na brilliance yake ikikaa kama gold imetoka kushainishiwa. Now, couple inajibamba. Iva kisoro tu around, kila kitu inambamba, alafu bila kujua, akawanda from the side of her husband. Bado tu akicheki the beautiful things of the nature in God's creation, delighting her senses the colors and the fragrance of the flowers and the beautiful of trees and shrub, alikuwa na think the restriction God had laid upon them in regard to the tree of knowledge. Anajiria famia, what had they been commanded na ile access walikuwa nayo to all the trees including the tree of life. Eva kajipata amewanda hadi near the forbidden tree na kaanza kujiuliza, kifo inawezekaje kuwa consumed in a fruit? She was surprised to hear a chorus taken up and repeated by a strange voice. Yeah, hath God said, ye shall not eat of every tree of the garden? Eve hakujua alikuwa amereveal her thoughts by conversing to herself aloud. Vile tu unaonanga watu wakijongelesha, unashindwa, eh, kwani wamesnap? Anyway, akawa greatly astonished kusikia words zake zimeripitiwa na nyoka. With soft and pleasant words and with musical voice, he, the Satan, addressed the wandering Eve. Side note, tukumbuka Ezekiel akide all the musical instruments zilikuwa zimeundwa ndani yake. Kila kitu huyu mse anasema ina sound musical. Back to the story. Eve anashtuka kusikia nyoka ikibonga. Juma nyoka huwa wanajua kuchocha tangi. Amesha mchepia vile ye ni mrembo na of exceeding loveliness, chocha ambayo inabamba Eve mbaya sana. Sheto akachocha Eve ati alikuwa created immortal na hakuna vile anaweza dedi. Akamshow Mungu anajua wakikula kutoka kwa hiyo mti ya knowledge, understanding yao ingekuwa enlightened, expanded and ennobled, making them equal with himself. Eve anafikiria tu vile hiyo story ina make sense. She looked with longing desire upon the tree laden with fruits which appeared very delicious. Nyoka saizo iko idha ya kundimbu hizo fruits mbaya. Kumbuka, God hakuambia anything about not to touch the tree. Scripture iko clear Adam aliambi wasikule. Eve akirelate to nyoka akaongeza story hata waliambi wasiguze ama watadedi. Hii lando ilikuwa advantage point ya Sheto. Akashow Eve that yeye mwenyewe alikuwa amedishi from the forbidden fruit and as a result alikuwa ameacquire the power of speech. Eve's curiosity was aroused. Instead of kuhepa from the spot, akakaa rada ya kusikia a serpent talk. Satan represented God as a deceiver and as one who would debar his creatures from the benefit of his highest gift. Malaika wanasikia with sorrow and amazement this statement in regard to the character of God. Vile anaendelea kumalign character ya God na kumulika depraved character yake as that of God. Eve ako tu hapo tu anasikiza, not to horror stricken to hear the holy and supreme God thus falsely accused. Sheto, through nyoka, anaplaki matunda na anawai Eve. Sheto anamshow, sasa mlikazua hadi kuishika ama mdedi. Kuna kitu umesikia? Kama kushika haijafanya kitu, pia kukula haiwezi kuharm anyway. Eve akajisaika because she felt not the immediate signs of God's displeasure. Akafikiria the wisdoms of tempter all wise and correct. Eve akadishi na ikambamba. Ilikuwa tamu na akaanza kuimagine that anafeel hizo wonderful side effects of fruits. Hakukuwa na kitu yoyote poisonous about hiyo mti ama at a symbolic reference to sijui what. See, the tree had been placed in the garden to test their loyalty to God.
akamada alafu akastretch mkono mwenyewe akachuna na akakula. She was in a strange and unnatural excitement huku hivi akoteke with her hands filled with the forbidden fruit akitafuta bwanake. Akachapia bwanake kile nyoka ilimshow na akadai kumtake at once to the fruit of knowledge. Akamshowea mwenye alikuwa amedishi na hakusikia sense yote of your death. Akamshow alisikia a pleasing and exhilarating influence. An expression of sadness ilikam over face ya Adam. Alika astonished na underlined to the words of Eve. Akamshow lazima hiyo akuwe ule for against whom they had been warned. And by the divine sentence lazima wadai. Akamchapia wewe dishi hatutadai. Ka ingekuwa uongo, ninge feel some type of displeasure from God. Adam alijua very well that Eve had transgressed the command of God. She had disregarded the only prohibition laid upon them as the test of their fidelity and love. Hii mjamaa akawaza sana. Akalia juu alikuwa amewacha Eve to wander from his side. Lakini sai it's too late. He must be separated from her whose society had been his joy. Mimi, nitaacha Eve adedi solo. Zii, kama atadedi, mimi nitadedi na yeye. Julabda hizo story ni true. Eve ndio huyo as beautiful and apparently as innocent as before he acted disobedience. Pia ame-express greater love for me than before. Hud akajichocha, kakiumana kaumane, akajikaza kimamen, akachukua na kadishi.